السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وأصحابه غر الميامين وبعد. Ndugu zangu, kama kuna masala ya kikhilafu ambayo yamewakanganya watu wengi mpaka yakafikia katika kiwango kwamba baadhi ya misikiti kuna jamaa mbili au kufikia katika kiwango cha watu kuchapana bakora, ni masala ya dua ya pamoja baada ya sala na qunut katika sala ya alfajr. Huyu hapa ni mwanawachuoni mkongwe, mwanawachuoni maarufu katika Tanzania, Sheikh Taha Suleiman Bani, anayaelezea masala haya kwa ufafanuzi wenye kutukuka. Kwa hivyo kwa yule ambaye anataka hasa kuelimika na kuweza kufahamu ukweli ni upi, aungane na mimi kwa dakika chache hizi, twende tukamsikilize. Aliniambia hapa, mimi sijasikia hapa naomba dua hapa baada ya swala. Inakuwaje tunaondoka kama tunaondoka kwenye mchezo wa karata, hakuna hata dua hapa, tunafanyaje hivi? Hilo nalo lilikuwa zenge kwake kuona tunaondoka bila ya dua. Nikamwambia, uliniambia wewe katika darasa zako si unasomesha al-muqaddimatu al-hadramiyya wewe? Ndio tunansomesha na tushahitimisha eti. Alisema hivyo. Nikamwambia, haya wewe husikii wanataja adhkari hapa, wewe nisomee nini kinachukua baada ya swala. Kwa kweli sikuhifadhi, lakini kama nikisoma mimi utakumbuka. Nikasoma wayundabu dhikru wa du'a min nukuu kwenye mukaddima, wayundabu dhikru wa du'a aqiba salati wa yusirru bihi illa al-imam al-murid ta'lim al-hadirin fayajhar ila an yata'allam. Ni mukaddima al-hadramiyya ya mwanachuoni wetu Bafadhil al-Hadrami rahimahullahu ta'ala. Si anasema inasuniwa kuleta dhikri, ndio zile tasbihi na kadhalika na kadhalika, na kufanya dua baada ya kumaliza swala koma. Akasema ataleta kwa siri, isipokuwa imam ambaye anataka kuwafundisha hadhirina wajue kwamba baada ya swala kunafanywa hiki na hiki na hiki na hiki, atawafundisha mpaka watapojua zoezi litakamilika. Sasa masala ya kuwa sisi tumeamua iwe ni jambo la kudumu, hili sio maana yake ndio tuna ugomvi na watu. Sasa kwambia wao wameshika kitu kama hichi, tatizo liko wapi? Basi haishaelewa. Akaona hilo nayo shaelewa. Lani ni nini vile shaka nikumbusha? Qunut. Nikamwambia swala ya qunuti khilafu iko wazi. Tu Mwenyezi Mungu aliqunut swala ya subhi kwenye kasheshe ya kuwalaani wale waovu waliokuja kumdanganya kwamba ya Rasulullah, sisi tumesilimu huko kwetu, tunataka timu ya wasomi wakatuelimishe kule. Tu Mwenyezi Mungu akatoa cream ya watu wasomi wazuri kabisa wanaoaminika, haya nendeni. Kumbe lengo ilikuwa ni kuwaua. Wakawaua makabila yaliyoshiriki jambo lile. Kabila moja linaitwa Ri'li na nyingine Dhakwan au Dhukwan. Alipopata habari tu Mwenyezi Mungu alikasirishwa sana sana sana, ikawa analaani makabila haya kila baada ya kumaliza kurukui raka ya pili, akija tidali hapa hayaporomoki mpaka aombe dua ya kuongoka, lakini ikijumlisha kulaani makabila yale. Riwaya sahihi inasema thumma tarakahu, kisha mtume aliacha. Ahlul ilm kama kaida yao tofautiana kuelewa alichoacha ni kunuti kwa ujumla wake, au aliacha hii swala la kuwapiza watu. Manake Allah alimkataza bwana, basi imekwisha, haiwezekani maisha yote iwe ni kuwapiza watu, basi. Sasa thumma tarakahu, ukiweka mstari hapo ahlul ilm ndipo walipotofautiana. Wapo walioelewa kaacha kunuti kwa ujumla, ndio hawakunuti. Yule wana kunuti kwenye witri kuanzia mwezi 15 kuendelea ndani ya Ramadhani,
au anakunuti katika matukio mazito yanayotokea kama haya ya uhuni, watu wanafanya uhalifu, inabidi kukunuti, kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwadhibiti. Na wapo wale hapana, alichokiacha yeye ni kuwapiza, lakini kunuti kama kunuti imebaki pale pale. Ndio hivyo, na tumeona hapa, tumesomewa kwamba khilafu hizi zipo na ni neema wala sio shari. Sasa kwa nini kwetu inakuwa shari? Lazima tuna jambo jingine tunalogombania. Watu hata kama walipeleka posa mahala, akakubaliwa mwenzake, yeye akakataliwa, tayari ikhtilafu. Na ndio maana ikhtilafu nyingi, mimi binafsi nimepoteza muda mrefu kutafuta ziko wapi. Nimekuta watu hawana ikhtilafu za dini, wa ikhtilafu binafsi. 99% wana mashakili yao wenyewe, lakini ukiwa yako mwenyewe hupati mtu wa kukimbilia. Kama wanavyoona mtu muhalifu, ukisema nimemfumania kwa Dar es Salaam, akaba sio mpendana wenyewe bwana, sema mwizi, ndio utakuta jivu. Lakini ukimkimbiza muovu, umemkuta anafanya uasherati, jama nimemfumania, hizo starehe zao bwana, kama mshikaji. Lakini sema mwizi, hata kama kaiba fungu la bamia. Wama alaina illa albalaghul mubin wa alayka talabul haqq. Hakika si juu yetu isipokuwa ni kufikisha kuliko wazi, na wewe juu yako kuitafuta haki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.